Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na nimerako ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna kutengeneza yai la kukaanga lenye nyama ndani. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kwa kuandaa nyama. Nitakaanga vitunguu kwenye mafuta, nimeweka vijiko viwili vya mafuta hapo. Utakaanga hivyo vitunguu mpaka pale vitakapokuwa vilaini. Vikisha kuwa vilaini kama hivyo, nitaweka hoho. Afu utazikaanga tena vizuri na mafuta na hivyo vitunguu. Baada hapo nitaweka sasa nyama. Hii ni nyama ya kusaga ya ng'ombe, nusu kikombe. Ilikuwa imebaki nyama kidogo, kuna videos nilikuwa nimetengenezea nyama hii ya kusaga ikabaki kidogo, kwa nikaamua niweke kwenye yai. Nichanganye na yai yani. Baada hapo nitaweka chumvi, nitaweka kiasi chako, afu nitaweka kitunguu saumu cha unga, unaweza ukatumia cha ambacho umekitwanga pia. Utachanganya vizuri. Baada hapo nitaweka nyanya. Hizo ni kama nyanya mbili ambazo nimekatakata hivyo vidogo. Utaacha zikaangike mpaka pale zitakapolaini, kama zitakapokuwa laini. Zikishakuwa laini kama hivyo mnavyoiona, mnavyoziona hapo. Kama unapendea unaweza kuweka tomato paste kidogo hapa, lakini mimi sikuweka. Utazima jiko, utaacha nyama yako ipoe. Wakati nyama inapoa, tutaanza kuandaa yai. Nitaweka siagi kama kijiko kidogo kile cha chai. Utaiyayusha vizuri kwenye hiyo frampeni ambayo nitakaangia yai. Baada hapo nitaweka mayai. Yao ni mayai manne. Utaweka vizuri katika moto mdogo. Wakati yanaendelea na kauka na karibia ile kukauka kabisa, hautageuza. Nitaweka cheese, ni mozzarella cheese. Unaweza useke cheese kwa chini, lakini mimi nimeka cheese kwa chini kidogo. Baada hapo utaweka ile nyama. Ile nyama ya kusaga ambayo umeikaanga. Utaweka vizuri kwa upande huu, nusu, kwenye upande nusu, lakini pia isifike mwishoni sana. Baada hapo nitaweka na sausages ambazo nimezislice hivyo. Maona akisha haufiki mwisho sana. Baada hapo nitaweka na cheese nyingine kwa hapo juu. Hii cheese pia itasaidia kushikana vizuri na yai wakati inafunika. Baada hapo utafunika hiyo nusu. Yaani utaifunga hivyo. Utashikilia kidogo ili ishike. Na kwa sababu ni cheese na inanata, itashika vizuri. Baada hapo kama mnaviona hapo, utaacha kama dakika moja tu, yai lako lenye nyama liko tayari. Kama mnaviona hapo. Kama upendelei cheese sana, useke cheese kwa chini. Anza na nyama tu, half sausages. Unaweza kuweka mboga mboga, alafu kuweka cheese tena. Kwa hiyo cheese ya juu itasaidia sana kulishika vizuri wakati unalifunga. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, usisahau kulike. Usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.